Latest news report ni kuwa msanii Bahati muda mchache uliopita ameweza kufika katika kituo cha polisi cha Kiambaa ambapo msanii mwenzake Willy Paul anashikiliwa na maafisa wa polisi. Ukumbukwe Willy Paul ameweza kushikwa muda mchache uliopita. Asubuhi ya leo Willy Paul aliweza kuzingirwa na maafisa wa usalama katika nyumbani kwake kule katika eneo la Sio Kimau, sababu kuu zikiwa bado hazijatajwa, ila tu kuna fununu ama madai kwamba Willy Paul aliweza kutenda kosa la hit and run, na kwa hivyo maafisa wa polisi wameweza kuchukua kesi hiyo na iko chini ya mikononi mwao. Kwa sasa bado Willy Paul hajaweza kuzungumza na mtu yeyote, hajaweza kuzungumza na waandishi wa habari, ila tu kwa sasa tunaona msanii Bahati ameingia katika kituo hicho cha polisi, na muda mchache baadaye tutakuwa tunasubiria tuone ni kitu gani ambacho kwamba kinatokea. Ila kwa sasa Bahati amefika katika kituo cha polisi cha Kiambaa ambapo msanii mwenzake Willy Paul anashikiliwa na maafisa wa polisi.